wa kaunti ya Kiambu. Hiyo jana shughuli hiyo ilihairishwa. Mwanahabari wetu Leila Muhammad yuko Kiambu katika eneo hilo, shughuli ambayo inapaswa kutarajiwa kufanyika leo. Leila, hiyo jana walisema kwamba taratibu zifaazo hazikufuatwa na kwamba kulingana na sheria ilibidi shughuli hiyo ya kumwapisha James Nyoro ihairishwe. Siku ya leo mambo yako vipi huko? Na mjeni, hapo jana uliweza kutazama kwamba kulikuwa na tangazo rasmi kutoka kwa katibu wa kaunti hii 22 na kutangaza rasmi kwamba siku hii ya Ijumaa tarehe 31 mwezi wa Januari mwaka 2020 ndio siku ambayo James Nyoro ataweza kuapishwa rasmi kama gavana wa tatu wa kaunti hii ya Kiambu. Hapo jana yeye katibu pamoja na speaker wa bunge la kaunti ya kaunti hii ya Kiambu waliweza kukutana na afisa mkuu katika idara ya sheria na kuweza kuweka wazi mikakati ambayo ilitarajiwa kuwekwa kabla ya shughuli ya kumuapisha James Nyoro kuweza kuendelea. Kwa hivyo sasa ilikuwa imetangazwa kwamba saa 4 kamili shughuli hiyo itaweza kuanza, lakini hadi sasa shughuli inayoendelea kwamba ni watu wanasubiri shughuli itaweza kuanza saa ngapi. Lakini kabla ya kuweza kuzungumzia mengi zaidi, ni kuna baadhi ya wabunge wa kaunti hili la Kiambu ambao wanaweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na mawazo yao kuhusiana na shughuli hii ya leo na matarajio yao kwenda mbele. Wanatarajia uongozi wa kaunti hii ya Kiambu utakuwa namna gani? Wa kwanza ni bwana Kalpesh J Antilal, ye ni mwakilishi wa wadi ya Juja. Habari za asubuhi, karibu sana katika NTV sasa siku hii ya Ijumaa. Wewe unahisi vipi kama mwakilishi wa bunge la kaunti ya Kiambu kuhusiana na shughuli hii ya kumpata gavana watatu wa kaunti ya Kiambu? Tumeona ni mzuri sana, tumepata gavana watatu. Gavana wa pili alikuwa anatupeleka mbaya, hata makontractors hawajalipwa na ilikuwa na ufisadi nyingi. Tukiwa pale Senate wakati hiyo alikuwa anajadiliana huyu gavana, wale wote wanajua ye, nani ni bibi yake, anatuuliza wapi marriage certificate ya hiyo harusi, na hata watoto anawakataza. Kwani kiongozi mzima namna hiyo tutakuwa na tutangulia hii kaunti yetu ya Kiambu? Kama mtu anaweza kataza bibi na watoto, ni nini hata kataza? Lakini sasa tumeweza kutizama kwamba mulipata kujua maradhi yako wapi na mumepata tiba. Kuendelea mbele, munapata gavana watatu. Huyu gavana ambaye anaingia mamlakani hii leo, muna matarajio yapi kuhusiana na uongozi wa kaunti ya Kiambu? Na ni vitu vipi ambavyo munahisi ni muhimu kwake kuanza kuzingatia kwa siku ya leo, kuanzia siku ya leo? Kuanzia siku ya leo tunaona gavana wetu mpya atashughulikia mambo ya hospitali, barabara na maji. Ni muhimu hizo zote tatu, maendeleo itaonekana, tunawatarajia hivyo. Pamoja pia wiki hii nyingine tuko na maoni kama pesa ikikuingia kwa akaunti ile sahiba haijafika, tutakuwa tumegawa basari kwa watoto wawe sahihi wa shule, wanawafukuza bado. Ndio tukipata hiyo pesa hela kwa akaunti tutawagawia. Ndio itakuwa kazi ya gavana wetu mara moja. Asante sana. Hayo tu ni baadhi ya maoni ya mmoja wa viongozi. Wako wengi ambao tunatarajia kuzungumza nao siku ya leo. Wa pili ambaye tunazungumza naye ni Kamagadhi Lawrence. Tueleze siku ya leo, unahisi vipi wewe kama kiongozi katika kaunti hii ya Kiambu, na ni kipi ambacho unahitaji James Nyoro kuanza kuzingatia kama cha muhimu sana kuanzia leo? Kwa kweli jina yangu ni Mheshimiwa Kamagadhi, but ningependa tu niseme ya kwamba siku ya leo ni siku ya maajabu Kenya hii na haswa Afrika mzima, kwamba sheria imeonyesha kwamba ikiwa wewe umeonekana na makosa ya kushindwa na uongozi, unaweza kuondolewa na bunge, unaweza kuondolewa na seneti, na pia unaweza kuondolewa hata na koti, kwa sababu koti zililetwa jana na kwamba tumekataa hiyo maneno. Na ukweli ni kwamba leo tunaapisha gavana wetu Dr. James Karanja Nyoro. Tunatarajia kwamba kulingana na vile tumefanya na yeye akiwa naibu wa gavana, na hata isipokuwa ni vile anapingwa sana kwa mambo ya miradi, hata kuleta kwa ile knowledge yake, teknolojia zile anaelewa,
Kiambu ni county kubwa kushinda mtu moja. Tunatarajia atafanya mengi. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maji na mazingira, mimi kwangu najua tumeongea mengi, yale nataka kuona ikitekelezwa na haswa kuweka kwamba maji na chakula tutazalisha kwa wingi. Mwelekezi wangu Jackie ananiambia kwamba sina muda, lakini niko na mgeni mmoja wa mwisho, mtaniwia radhi. Bwana Kimani Wanjiku, swali ni moja. Mulitarajia nini, mulizingatia vitu vipi katika hatua yenu ya kumuondoa aliyekuwa gavana Ferdinand Waititu? Asante sana. Kimani Wanjiku, MCA Keno. Ni kweli mambo yale tuliozingatia ni wakati tulipoangalia tukaona sisi tumechaguliwa kama viongozi, lakini hakuna mahali kaunti yetu inaenda mbele kwa sababu Waititu amekuwa mrafi sana, amekuwa yeye corrupt, anatumia mali ya umma vibaya na hataki maendeleo. Sasa tukaona tukiendelea hivi 2022 hatuna kitu ambayo tutaambia wananchi wetu tuliwafanyia. Sasa pia tukaona yeye pia hazingatii hata sheria, hafutai kufuata sheria. Tukaona huyu ni mtu hawezi ongoza kaunti yetu. Tukaenda pale kotini. Mimi nilikuwa kati ya wale MCS 10 ambao walienda kushtaki Waititu kwa sababu ya kuleta ile supplementary budget last year 2018 April, ambayo ilikuwa na pesa hatuelewi inaenda wapi, pesa mingi sana, more than 700 million, na tulipoenda kotini tukapata ushindi ikatutia nguvu na tukajua ya kwamba vita dhidi ya ufisadi tutapigana hadi tamati. Na siku ya leo tuna furaha kubwa kwa sababu hiyo kazi tulioanza 2018 April siku ya leo imefika kilele, na Kiambu tunataka kuambia wananchi wa Kiambu sasa wajipe nguvu. Tunaanza ukurasa mpya na Kiambu haitakuwa vile tena. Asante sana. Kama mpiga picha wangu anaweza kuelekea upande ule, katizama wale akina mama vile wanavyo jivinjari na kufurahia siku ya leo. Kulikuwa na muziki ambao walikuwa wanaweza kuimba na kusherehekea wakisema kwamba huu ni mwamko mpya katika kaunti 22, kaunti ya Kiambu, ambao wanasema kwamba sasa wameondoa kidonda kilichokuwepo. Wanatarajia kwamba mwamko huu mpya, James Nyoro akishaapishwa siku ya leo, ataweza kufanyia kaunti ya Kiambu kazi ipasavyo. Kwa sasa wanasema kwamba kulikuwa na mtafaruku wa kisheria hapo jana, lakini leo wanasema kwamba kila kitu kishwari. Kwa hivyo tutakuwa hapa kutizama kuona ikiwa mwendo wa saa 8 ambapo kisheria inakubalika iwe ni muda wa mwisho wa gavana kuweza kuapishwa, tuweze kukuletea taarifa kamili. Lakini kabla ya hapo, na kurejesha kwa